Na mtazamaji, Ruben Kai Kabiru ndiye mwenyekiti mpya wa shirikisho la FKF kaunti ya Nyandarua, huku Charles Gitau akiteuliwa kama katibu wake. Na baada ya waniaji wawili wa mwenyekiti kuwa na idadi sawa ya kura siku mbili zilizopita, marudio ya uchaguzi huo yamefanyika hii leo. Kai alijizolea kura 13 huku Joseph Runu akiambulia kura 9. Sasa waliotolewa kwenye uchaguzi wa mataifa 48 nchini wataungana na wenzao kuteua maafisa wakuu wa kitaifa wa FKF akiwemo rais kwenye uchaguzi wa Disemba 7 mwaka huu. Wale watu walikuwa wamekuja kusimamia uchaguzi hapa wamefanya kazi yao vizuri na kuja kuwa na complications zozote. So tumefurahia, na sisi kama FKF Nyandarua na ofisi yangu yenye imechaguliwa hapa, kutoka leo tunaanza kupanga mpira ya Nyandarua, tuone kuna football inaendelea.